Weka seretop. Ni nini mbaya na huyo? Hale hii. Uo mutuna nonio? Ago, homi moja moja. Homo moja moja. Ago momu awo. Ambona muku niambia. Murieno kamata mtu mari kuna CCTV. Ha? Mbona mnataka kuletea vita na wanaburizi? Muneza chikamata. Munene, kukumi moja moja. Ugo mi tetimi. Let me in. Muneza chibasiku muku niambia mwekamata dem. Muneza chifanya kitu ni kama yo. Ha? Girls at a local area. Nyingi amustahili kukamata dem. Baka ni wambia mukamate. Na tukamata angi mtu ambayo nasatavutu. Akadai uju mtu hata ana mwingine. Aka unisa na nani wabia rusa. Ha? Mbona munafanya vitu ambayo munataka kufanya? Kuro uziri mbaka? Kuro uziri mbaka? Ha? Para kuro utisho. Wea munana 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 munene. Wacha tukuambia. Tafadhali kikiro munene kukilele sinyo kia mwa mbadaya kuma utu eji. Tafadhali munene. Tafadhali. Haa. Utuwa. Utuwa kisi. Wena bunduki niyo. Unipe bunduki. Waresa we. Unipe bunduki. Hale we. Munaweza cha kamata. Mutu. Bila mimi kupo wape rusa. Munaweza cha kamata mtu mali kuna CCTV. Nasukuta? Haa? Kucha bandi. Kucha, shika bunduki. Funguria mikono huyu manzi. Nataka upigi watu marisasi. Kucha hapa. Kucha hapa, nataka upigi watu marisasi. Anaezechi kukamata live na miye tazi. Na wanakuja ukuficha. Piga marisasi. Munene, munene, munene. Piga risasi. Shika vizuri nata. Munene, munene, go to it. Piga huyu. Kwanza, unepara go to it. Piga risasi live. Wah! Risasi live. Haa? Kupiga risasi live. Aginye pchurme. Lesson inona, yu ni lesson, ni mwapea. Unaona mgini amekufa? Kwa hivyo next round, usifanya kitu chikujinga bila mimi, bila kuniulisa. Unasikia? Yes mkubwa, yes mkubwa. Sawa. And if you lose another one of my fucking products. When you lose another one, manchu mgini ni bataki kimbia kimbia. Nitanyoa kichwa. Nitakata shinko, nitakutoa kichwa, unasikia? You understand me? You understand me? Yeah. Yes, clear, loud and clear. Sitaki uchinga. Wah! Montana ni manzi amchukue mara moja amweke mali passive sasa mjamaa kwa rafiki yake ameuawa live life kwa makosa tu ya kwenda kumkamata bila makubila idini bila rudirusa ya mkubwa wake ajili lewe bien met la kwani bure ni mama itango itaka sitaki mchezo akafunga mara moja ore kamanzi aliende kufunga manzi mara moja mbio mbio ulolo ya ye kisha kae manzi unachuta chota utachuta kusaliwa ngoja tu utaona utanitambua ni mimi ni nani akafungia manzi bwana sasa manzi acha wewe una mtu akipigwa risasi ulolo ya ye acha wewe unarudikana manzi rudikana manzi mtu baza kiwa on live and cash cash ulolo ya ye maskini rudikana kamanzi keto ameweka mali namba atajijui ameweka mali mbali tena zaidi mali kwanza ambao baza ijulikana hata kidogo sasa makosa ni kuwa waliteka nyara kwa nyumba ya watu wenda wasimu. My brothers bamoja na shemechi. Kwanza brother yake urike moda kabisa. Arienda kulete basi baadhi ya wanajeshi. Check it. Arienda kulete tenseli mtu basi vitu basi mbari ya wanajeshi. Matiagas. Kila kitu makombola. Mabunduki. Akafaa rudikene baka rudikene basa mabule bruva. Zote basa kuji kujianda zara kama yo. Kisha akaanza kufundisha shemechi wake. Namna kutumia bunduki. Venye unatoa bunduki na venye unalenga shabaha. Venye unatoa bunduki.